ba? Amani. Amani. Naomba basi unisamehe. Kama unachokifanya ni kitu kizuri kwangu. Najua nimefanya vibaya na ndio maana naomba msamaha. Kwa hiyo ni kwamba najua kabisa ulifanya hicho kitu, bado unajua kabisa kwa kwangu kinaomba msamaha, nitakusamehe. Sio hivyo. Ni hata mimi mwenyewe nakusikia. Mbona wewe unakusaja na nakusamehe? Lakini mimi tunavyokosana. Wewe unajua hem sogea. Kaa mbali. Toka hapo sogea bwana. Kaa huko. Hapo na nile bimbeleza bimbeleza na kukuli minta kukubelea kizeni. Utapani, subili kwanza, subili kwanza. Mba basi nishamini. Utafanya nini li mbali mimi nishamini? Chuchote. Nishamini basi nishamini. Sugia, sugia. Amani. Amani kumbati. Kisha kusamehe, lakini ya hiyo mwanzo na mwishu shidudie saa. Kupigia kuhusu. Kwenye. Bele zaadi. Mimi nakwambia tena. Hata kuna namba. Ninda kile ile. Na ninda kitaki taki. Kwa hiyo nitilia kwanza nitibe kama hapo huko. Pole pale.